Fungua Biblia yako kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 24. Yoshua 24, tutasoma mistari mitatu. Yoshua 24 mstari wa 14, mstari wa 15 na mstari wa 31. Kichwa cha ujumbe wa leo ni maisha ya utumishi wa kujidhabihu yana thawabu. Maisha yale yenye utumishi wa kujidhabihu yana thawabu. Utanisikia nikirudia maneno kadhaa. Kutumika, thawabu na familia. Kutumika, thawabu na familia itakuwa ikirudiwa mara nyingi kuliko maneno yote, na hayo ni maneno ya msingi ya kuondoka nayo asubuhi ya leo. Biblia yangu inasema hivi, Yoshua 24 mstari wa 14, wa 15, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 31. Yoshua 24 mstari wa 14, 15 na 31. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nao Waisraeli wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua na siku zote za hao wazee walioishi baada ya kufa kwake Yoshua, hao walioijua kazi yote ya Bwana aliyowatendea Israeli. Mungu, tunakubariki kwa neno lako asubuhi ya leo. Mfalme, zungumza nasi Bwana, tutetee Bwana, litetee neno lako asubuhi hii, ni katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Yoshua anaandika wosia. Anaandika wosia karibu na mwisho wa huduma yake. Ameshakuwa mzee, wameshapumzika, wameshagawana nchi. Kampeni ile ya kupigana na wenyeji wa Kanaani ilishaisha, muda umepita karibia miaka 13 baada ya mapigano. Kwa hiyo sasa anaenda kufa. Amefikia mwisho wa huduma yake. Ni kama mwanamuziki ama mwanakwaya anamwambia mwanae namna ya kuja kuwa mwanamuziki bora. Fanya hivi na hivi na hivi. Au mwanamichezo anataka kumrithisha mwanae michezo. Kwa hiyo mwanangu, ufanye mazoezi ili uwe mwanamichezo mzuri kuliko mimi. Yoshua anawaambia Israeli wosia, anawapa urithi. Na wakati anaongea hivi hakuna anayebisha. Kila mtu anajua Yoshua alikuwa ni mtu ambaye amejikita kwenye kazi ya Mungu. Anaongea maisha yake. Ni kama mchezaji mahiri anaongea kuhusu maisha yake. Hakuna atakayebisha. Walishamuona kwenye mitandao anacheza mpira. Au mhubiri ameshaonekana akihubiri. Ni vitu vya wazi ambavyo Yoshua anaviongea. Sasa amesema mambo kadhaa. Amesema kutumika mara 6. Na walitumikia mara kama 2. Ayubu 28:28 anasema, tazama kumcha Bwana ndio hekima, na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Wengi tunafahamu Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu dharau hekima na adabu. Zaburi 2:11 anasema, mtumikieni Bwana kwa kicho. Nikwambie rafiki yangu, kutumika na ibada ni synonyms. Ni vitu vya namna moja. Unamwabudu Mungu unayemtumikia, unamtumikia Mungu unayemwabudu. Hauwezi ukaabudu bila kutumika, na uwezi ukatumika bila kuabudu. Ndio maana Yoshua anaanza kwa kuambia, mtamtumikia nani? Mungu huyu hapa sasa hivi, ama Mungu wa mito ile ya ng'ambo Euphrates? Amesema miungu mara 3. Mara ya kwanza amesema Mungu wa kule Babeli ambako Ibrahim alitoka. Alafu akasema miungu kwa mara ya pili, miungu ya Misri. Alafu kwa mara ya 3 akasema miungu ya Waamori mnaokaa katikati yao. Ni kama mfano ifuatavyo. Wewe umezaliwa kwenu Singida ama Songea. Kunazo kawaida na tofauti za kijiografia. Ndio maana watu wa Kigoma ni tofauti kabisa na watu wa Pwani, mpaka maumbile wengine. Warundi ni tofauti na watu wa hapa mpaka maumbile.
Nakumbuka nikichukua passport mara ya kwanza uhamiaji, niliwaheshimu kweli wale jamaa. Nilienda mimi na mshirika mmoja hapa. Ana nywele nyingi, ana cut tofauti. Hata ukimwona akija hapa yule dada ni tofauti. Alikataliwa kwa muonekano. Walikuwa wazuri kweli wale jamaa. Yaani niliwaheshimu. Yule dada alikuwa anatokea Bukoba, karibu na upande wa Rwanda. Jamaa alimwangalia, mimi kwangu aliniuliza, babako ana passport? Tuletee. Nikapeleka, basi nikapata. Sasa kuna tofauti za kijiografia. Anachokisema hapa ni kwamba kwa mfano umetokea kwenu kwa Uchagani ama umetokea kwenu Ukingani, kunazo kawaida za Wamachame tofauti na Wamarangu. Kunazo kawaida za Wamasai tofauti na Wangoni ama Wabena. Yoshua anawaambia acheni hizo kawaida. Anawaambia acheni hizo kawaida. Yaani mimi ninavyokuwa, kuna DNA yangu, mimi nimezaliwa na mzazi wangu. Naangaliaga kweli nyumbani. Bahati mbaya sana, na hii labda niweke tu. Kwangu mimi ni rahisi kujua sisi watano tunamfanana vipi baba kuliko mama. Kwa kweli. Kabisa. Yaani ni rahisi, zile mifanano ya baba kwa dadangu mkubwa, kwangu, kwa Modi, kwa Gideon, kwa Faith, iko dhahiri. Sitakwambia. Hizo ni za kifamilia. Lakini tunazo, kuna mifanano, kuna DNA za kwenu nyie kama watu wa Pwani. Kuna za kwenu kama watu wa kule Lindi. Kuna za kwenu kama watu kule Katavi. Yoshua anawaambia achana na hizo kawaida ambazo zinapingana na Mungu. Cha pili, ukiwa umezaliwa, anasema kule Babeli, ya kwanza ni ya urithi, ya pili ni ya makuzi, ya Misri samani. Anasema ama mtaabudu miungu ya kule Misri mkotoka. Maana yake ni nini? Mtu kishatoka kwenu, kama mimi nilivyokuwa, nimekaa hapa eneo la kanisa miaka 13. Nikaanza shule Kinondoni pale Mahakamani. Nikarudia darasa kwanza Kumbukumbu, bado niko hapa. Nikaenda Mwenge shule ya msingi, nikamaliza pale, bado niko hapa. Nikaenda Azania sekondari, bado niko hapa. Kwenye haya maeneo ya Kinondoni tulikokulia, sisi ni tofauti na watu wa Wananyamala na Tandale. Tofauti. Watu wa Masaki ni tofauti na watu wa Manzese. Hiyo inajulikana. Kunazo kawaida za maeneo. Yoshua anawaambia Israeli, achana na miungu ile iliyowaloga pale mlikokulia. Kunazo kawaida. Naheshimu madhabahu. Lakini nikwambie, wiki hii kuna kivideo kimesambaa cha watoto wa kiume, rafiki yangu. Hawajafika miaka 15 wale watoto. Wana maeneo yao, wanakaa, wanaangaliana, wanagusana isivyo halali, na wanafanya namna ambayo sio matendo mazuri. Siwezi nikasema watoto wadogo chini ya miaka 14, wadogo, walimuona wauliza. Watoto kama 7 hivyo wanaongea vitu vya ajabu kweli. Yoshua anawaambia achana na kawaida hizo zilizokukuza. Acha na zile za kuzaliwa, acha na hizo kukuza. Sawa, umekulia Mwembe Yanga, umekulia Kawe, lakini unatakiwa umwabudu Mungu wa Israeli. Achana nazo. Jambo la kwanza naloambia hapa, ni muhimu kufanya maamuzi. Fanya maamuzi ya namna gani? Ya kumtumikia Bwana kwa kicho na kwa moyo wa ukweli. Kumtumikia Bwana kwa kicho na kwa moyo wa ukweli. Kwa nini alikuwa anawaambia hivi? Kwa sababu Waisraeli walizoea kuanguka kila baada ya kumtumikia Bwana. Wametoka Misri, wakaanza kuabudu ile sanamu ya ndama wa dhahabu. Mlango wa 32 Kutoka. Miaka 1000 iliyopita Ukristo ulichanganywa na upagani. Actually, kabla ya hapo Ukristo ulikuwa umerudi nyuma mpaka Waislamu walipokuwa wanaingia miaka 600 baada ya Yesu kuzaliwa. Wakaiteka dunia kwa sababu Ukristo ulikuwa umepoa. Lakini nikwambie, uko kupoa kujaisha wakati ule, kumeendelea hata sasa hivi. Kumeendelea wakati ule wa Elia. Mlango wa 18 Wafalme wa kwanza waliabudu Baali. Wakati Yoshua anamaliza kuambia maneno, mlango wa 2 kitabu kile cha Waamuzi, waliabudu Baali. Lakini hizo kawaida zimeendelea mpaka sasa hivi. Na sasa hivi kuna aina ya miungu ambayo imekubaliwa hata makanisani. Wachunguza tu. Wachunguza watu wanamshuhudia Mungu kwa kitu gani. Wewe angalia. Watu wanasema nimemuona Bwana kwa kitu gani. Angalia ndio utajua ile katikati ya mawazo na maisha ya watu ni nini wanalenga mpaka kanisani. Kitu kimoja, mafanikio. Hicho ndio cha kwanza. Mafanikio. Mafanikio ndio kitu kimejaa vichwa vya watu wengi.
Namshukuru Mungu, nilifanya interview 15, wakaniita interview 30, nikapata kazi 40. Sawa. Namshukuru Mungu, nimepanda cheo. Namshukuru Mungu, najenga nyumba ya 7. Namshukuru Mungu, mtaji wangu umekua. Yaani hivyo ndio vitu vya kumshukuru Mungu. Chana na huo upuzi rafiki yangu. Mungu ni zaidi ya nyumba, Mungu ni zaidi ya interview, Mungu ni zaidi ya kazi. Ufalme wa Mungu ni zaidi ya mafao, ni zaidi ya njaa na ndoto zilizokuwa nazo. Ninakuambia, muabudu Mungu wa kweli, weka kwa Mungu wa kweli. Mungu atakukuza juu ya mawazo yako. Kwenye maisha yetu kila siku kuna kupenda fedha kama lengo la watu wengi. Saa nyingine mtu naamka asubuhi hata uombi. Cha kwanza naingia kwenye mitandao kuangalia Zuchu kasema nini, Trump kasema nini, Mwijaku kasema nini, chawa huyu kasema nini. Ndio unachokitafuta cha kwanza, michezo, kubeti. Ndio naamka nacho cha kwanza. Bora hata ungeamka na wimbo wa revival rafiki yangu. Bora hata ungeamka na mahubiri ya KRC. Bora hata ungeamka umlilie Bwana, useme chochote kile. Lakini tunaamka kama wa dunia. Ninakuambia hizo kawaida inabidi zioze leo katika jina la Yesu. Nalenga, nakuja kwa mchungaji ofisini kabisa. Mchungaji niombee. Ninataka mtoto wa 7. Sawa mchungaji, aniwekea mkono. Ngoja nikwambie, mchungaji hata kurudisha huko. Saa ile ukienda kwa mchungaji sio jukumu lake yeye kukufundisha nini uniletee mimi kama mchungaji nikuombee. Kwa hiyo ukija unataka nyumba ya 30 hapa mjini, mimi nitakuombea tu. Kwa sababu watu wanameo ni wajanja, anakuja na bahasha imekaa hivi. Anakuja kwa mchungaji, na si unajua tena sisi wachungaji tunatembea kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mimi nitaomba. Nitakuombea. Uwe na friji 30 kwenye nyumba yako, mimi nitaomba. Lakini nikwambie, huo sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Jiongeze rafiki yangu. Nenda kwa mchungaji, mwambie ninataka niwe mtumishi wa Mungu ofisini. Ninataka niwe Danieli pale ofisini. Nikiingia mapepo yanatoka, nikiingia nguvu za uchawi zinazimwa. Mchungaji niombee, niwe mtumishi wa Mungu wa kweli. Uone itakavyokuwa. Kuna mpendwa nilikuwa naye hapa wakati yule mkuu wa nchi anahamisha watu kwenda Dodoma. Yule dada tumekuwa wote hapa kanisani. Mamake yupo hapa ananiangalia sasa hivi. Akasema siendi Dodoma. Kule kazini ni nguvu za uchawi. Wanaotaka kwenda na wasiotaka ni uchawi tu. Anashangaa watu wanaumwa. Naye akaanza kuumwa. Akaomba yule mwanamke. Akaomba yule mtoto wa kike. Akaomba dada watu. Akaomba. Wamejenga nyumba yao mahali fulani na mume wake. Akaomba rafiki yangu. Dodoma kwenda na lile babu la kuloga lilitolewa kazini. Hayo ndio maombi tunamuita Mungu kila siku. Hayo ndio maombi inabidi tumtake Mungu na nguvu zake kila siku. Hayo ndio maombi ambayo yanatakiwa yajae vichwani vyetu kila dakika, kumuita Bwana aonekane kwenye maisha ya muamini kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagua hivi leo utakayemtumikia. Unajua Mungu hauwezi ukaweka Mungu na msaidizi wake. Yaani hakunaga Mungu kwanza alafu nitamsikiliza mume wangu naye aniambie kama cha Mungu kinafaa. Nzuri ile cherani imekuja, nzuri kweli kweli. Lakini wakati huo wazazi wangu wamevuka kile kiwango cha cherani, hawahitaji tena cherani kwa sababu walikuwa wamejidhabihu kwa Bwana. Ngoja nikwambie rafiki yangu, usijipimanishe na hii dunia rafiki yangu. Mungu ana malengo makubwa, Mungu anaona mbali. Wewe jiweke kwa Mungu rafiki yangu. Unaweza ukaza sasa hivi, ukawa mjinga sasa hivi, lakini ukijidhabihu kwa Bwana kunayo thawabu. Unamwonaje muuza mandazi sasa hivi? Anakaaje muuza mandazi? Anakaa vipi muuza mandazi? Hebu soma picha hiyo hapo. Huyu ndiye muuza mandazi aliyekubu. Andazi moja shilingi 3. Utakula au uli? Mimi nakuhakikishia rafiki yangu kitu kimoja. Chomoka na huyo Yesu asubuhi na mapema. Chomoka na huyo Yesu Jumatatu. Chomoka na huyo Yesu Jumanne. Chomoka na huyo Yesu Jumatano. Chomoka na Yesu Alhamisi. Chomoka na Yesu Ijumaa.
Chomoka na Yesu Jumamosi, chomoka na Yesu usiku, kaa na Yesu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, kaa na Yesu. Lala na huyu Yesu rafiki yangu, mtumikie na hela zako zote, mtumikie na nguvu zako zote. Panga mipango ndani ya huyu Yesu. Nikwambie, yale mawazo yako na njozi zako zilizokuwa unaziota, Mungu ana mipango mikubwa ya ajabu, ya kutisha, ya kuogofya kuliko unayoiwaza sasa hivi. Ngoja niambie rafiki yangu mmoja, sitaacha kutoa. Nimeona mimi kanisani kwa macho yangu mtu anaingia hana kitu. Mmoja nimemuona mahali fulani, sitaki kusema kwa sababu shuhuda nyingine ni labda unaruhusiwa kusema. Alikuja hapa hana kitu kabisa, hana mbele wala nyuma, lakini sasa hivi sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu amejitoa kwa Mungu mpaka hisia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio Yoshua peke yake alikuwa anasema kujidhabihu kwa namna hiyo alikuwa anasema. Nimekusomea maandiko hapo kuhusu Yakobo, anaiambia nyumba yake iachane na miungu migeni. Haikuwa yeye mwenyewe, ni wahubiri wengi wamesema hivi. Elia aliwaambia Israeli, mlango wa 18 wa Wafalme wa kwanza, mtasitasita kati ya njia mbili hata lini? Na Yesu anasema kwenye Mathayo 6:24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana utamchukia huyu na kumpenda huyu, ama utashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Hiyo chukua, nenda kalale nayo, peleka benki. Haiwezekani ukamtumikia Mungu na mali. Sasa mimi siko hapa kusema usitumike. Unavyoniona hapa rafiki yangu, mimi napambana. Kiukweli tu napambana kabisa. Mimi sio mvivu hata kidogo. Hakukuwa na nafasi ya mtoto wa kwanza kiume kuwa mvivu, haiko hiyo. Nawezaje kwa mfano? Lakini simaanishi usipambane. Na chomaanisha niki? Unapopambana, unapofanya kazi kwa bidii, wewe ni mjasiriamali ambaye anamwakilisha Bwana. Wewe ni mfanyabiashara ambaye unamwakilisha Bwana. Wewe ni msomi ambaye unamwakilisha Bwana. Wewe ni mfanyakazi mkuu wa idara ambaye unamwakilisha Bwana. Wewe ni mkulima ambaye unamwakilisha Bwana. Elewa kwamba hivyo vitu vinakuwezesha ama vinatakiwa vikuwezeshe kumtumikia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo inasema hivi. Ufunuo inasema hivi. Anasema hivi: basi kwa sababu una uvuguvugu, wala ubaridi, wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Anasema hivyo kwenye Ufunuo. Yaani hauwezi ukakaa katika njia mbili ukampendeza Mungu. Amua utaishi maisha yale ya kujitoa na maisha ambayo Mungu anakuwa wa kwanza. Mstari wa 15C anasema hivi: lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Biblia haikuwahi kusema rasmi kwamba mume ama baba ndio kiongozi wa kiroho wa familia. Haijasema hivyo rasmi. Lakini maandiko sehemu nyingi yameongea hivyo. Sehemu nyingi kweli kweli. Efeso 5:23 anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Unajua? Kuna zile doctrines, kuna yale mafundisho ambayo yalielezwa kabisa 1, 2, 3. Na kuna yale ambayo yamerudiwa na tunajenga hoja kwa sababu hayo maandiko yamerudiwa. Anasema mume ni kichwa cha mkewe, wa Efeso 5:23. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Anasema lakini nataka mjue kwamba ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mumewe. Yaani hiyo imeshaelezwa. Yako anajirudia sana. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 anaongea kuhusu askofu pale mstari wa 4 na 5. Wanasema kwa neno la Kiingereza he must manage. Yaani mwanamume huyo lazima asimamie nyumba yake vema. Kwa hiyo maandiko yanasema hivyo yako mengi. Sasa mimi siko hapa kusema kwa wanaume zaidi ama kwa wanawake zaidi. Kwa sababu kila mtu ana eneo ambalo inabidi alifanyie kazi. Waefeso mlango wa 5 anaongea neno kuhusu kunyenyekea mara 3 kuliko eneo lote katika Biblia. Lakini
anasema kunyenyekea, mstari wa 21, 22 na 24. Wa 21 anasema hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo. Yaani mume na mke ama familia inyenyekeane kama wa Kristo. Maana yake nini? Yaani ujali mwenzako na mahitaji yake. Uhusike na mahitaji ya mwenzako. Lakini mstari wa 25 anasema enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kupenda kumeongelewa mara mbili. Mstari wa 28 anasema vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mke humjipenda mwenyewe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimeipenda. Maki amsikiage ya mahubiri. Sinawafunga ndoa ni sisi wanaume. Mtaambiwa mtii mpaka mkome. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Acha uvivu, mseme amen. Mimi naongea kwa niaba yenu. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mshakuja vizuri. Yoshua anaongea kama baba, anasema mimi na nyumba yangu. Yaani hakuna mjadala. Yeye na watoto wake, yeye na waliomo ndani. Sasa nimesema wanawake kwa sababu siku hizi kuna nyumba zinaongozwa na wanawake. Yaani hakuna baba pale. Kwa namna moja ama nyingine, mama ama dada ama fulani ndio kichwa. Sasa wewe na nyumba yako mnaitwa kumtumikia Bwana. Nirudi nyuma kidogo. Sio kweli wanaume wenzangu kwamba ukimpenda mkeo eti ndoa itakuwa salama 100 kwa 100. Wapi? Nao ni watu wanyama vile vile, wana hisia zao. Na siku hizo wanawake wamesoma, wamejiendeza vizuri, wana viburi kweli kweli. Sio wote, wengine. Umwambie kitu. Kwa hiyo wewe penda utakavyopenda, utabakia unapenda, lakini anaweza asinyenyekee vile vile. Na sio kweli kwamba mwanamke ukimnyenyekea mwanamume eti atakupenda. Hakuna kitu kama hicho. Sio guarantee. Lakini ni eneo ambalo unapaswa ukae kama mtumishi. Yaani haijalishi unapata mrejesho namna gani. Wewe mpende tu mkeo. Wewe mnyenyekee tu mmeo. Mpende, mpendane. Sasa mnabomokea wapi? Ni pale ambapo wewe unampenda mkeo kama nini? Mnapanga mipango leo usiku. Anaenda kazini asubuhi, jioni anarudi na mpango tofauti. Umeingizwa chaka mzee. Kazini kunaye mshauri huko. Unafanya mchezo na ofisi za siku hizi rafiki yangu. Mama mmeshaelewana usiku, mmemaliza kila kitu. Asubuhi anakuambia baba, sijisikii, hiyo ni hasara, utaingizana hasara, utaingizana. Siku hizi haifanyiki hivyo. Mimi nakwambia mume wangu hapana. Nimecheka chua, nimefikiria na Mungu ameniongoza, na mweka Mungu hapo. Uongo. Unakaa mtu uko pembeni kana kuambia. Kuna wanawake ambao wanaenda kubomoa mipango yote ya ndoa kwenye biashara zao. Kwenye saluni amekaa na sukwa, anasikia ubuyu anapewa, anaachana na biashara ya mume wake. Ngoja nikwambie, umefeli. Haumtumikii Mungu na nyumba yako. Inabidi umnyenyekee mume wako na mipango mnayopanga wawili. Kama unachomoa uko naye, lakini sio unachomolea na jamaa jingine huko nje. Na wanaume hivyo. Ngoja nikwambie, unafikiri kuchiti mpaka mtu avue nguo? Kuna kule kuchiti emotional. Mtu anakuwa na mtu wake wa kuongea naye siri za nje huko. Kuna wanaume na vidada wanaongea nao siri zote. Wewe mama unazisikia tu akisema tufunge kwa maombi ama tuombee mpango, mbona unasema kumbe kuna kiwanja. Kumbe kile ulikiuza. Kumbe ulishapata mteja. Kwa nini? Kuna mtu anampatia mrejesho huko nje na anausikiliza wote. Kuna mwamba mmoja alikuwa anaomba siku moja, apiga magoti. Anaomba. Hebu fikiria, eti unaomba ndio mke wako anasikia umeuza kiwanja chenu. Unaomba, wewe ni muongo wewe. Hauna akili sawa. Ninakwambia Mungu akurejeshe kwenye kutumika na familia yako. Inakuwaje unaomba mkeo anasikia kwenye maombi eti Bwana nakushukuru kwa kiwanja, nimepata mteja. Hautumiki na mwenzako. Wewe baba una gari lakini sio gari la familia. Au mama amejitafuta, amejipata, alafu vile ni vya unajua mume wangu, hiki kiwanja changu cha hapa nani? Hapa Kawe, hiki nakusudia kufanyia hivi na cha kwako nani kakwambia?
Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Ngoja nikwambie, yeye na nyumba yake, yeye na viwanja zake, yeye na mbuzi zake, yeye na ng'ombe zake, yeye na maazo yake, yeye na mafao yake, hiyo ndio anaita nyumba. Rafiki yangu, nyumba haina idara ya mama na baba. Bwana, nyumba ni kila kitu, inamtumikia Bwana, inatakiwa yote kwa pamoja imtumikie Bwana, la sivyo nyinyi si watumishi wa Bwana. Tuje hapa kanisani. Mama mkurugenzi wa WWK ananiangalia pale. Ngoja nikwambie baba, huyu mama ni mkurugenzi wa WWK, lakini nikwambie kwenye WWK inabidi atumike na wewe. Mimi sijui atatumikaje. Atakwambia muombe usiku, sijui. Atakwambia tufunge na kuomba kushirikisha mifungo wanawake naye mzee mwanamume mzima uingie WWK kufunga nao, mimi sijui. Lakini anatakiwa atumike na wewe. Ndio hivyo, hauwezi kuwa kiongozi wa CMF unatumika mwenyewe. Alafu ngoja nikwambie, kuna vidume viko hapa na vijike viko hapa, vinakaa kama single. Na kuhakikishia katika jina la Yesu uarishe mpaka uache mchezo. Wewe sio single, unaye mkeo, unaye mume wako, kaa naye. Unafikiri inaanzaje? Inaanzaga hivyo hivyo. Tutakutana baada ya ibada, mnashuka pale kwenye gari, kila mtu anachukua njia yake. Mmelaaniwa. Afu mnakutana baadaye, ibada ilikuwaje? Ibada ilikuwaje kivipi? Unafikiri kuna ndoa za Kimasai humu ndani? Unamgusa na mke wako na mkuki, tunataka mtoto watatu. Hakuna. Unakaa naye saa zote. Na nikwambie, nitarudia kusema kila siku mpaka mtanzoea. Nikipanda kila siku nitasema, rafiki yangu, nitasema, nitarudia kila siku, kwa sababu inaanzaga hivyo hivyo. Wewe unakaa single, unadada unashare naye story, afu unasema umeoa, afu unakuja kutuambia hapa miaka 30 ya mavuno. Cha wapi? Mavuno ya wapi? Ngoja nikwambie mbuya, usikae na watu wa namna hiyo. Mimi nakwambia, lenga malengo kakaangu. Mimi nimekuheshimu kweli, umeombewa hapa. Usijitafutie marafiki ambao wako single lakini wako wameoa nyumbani, achana nao. Mimi nakwambia, nimeiona kwenye maisha yangu, inaanzaga hivyo hivyo. Na kadri Mungu atakavyonipatia kauli ya kuongea, nitaibomoa, nitaigonga kila siku, nitapita katikati yake, nitaichana. Likija neno lina nafasi kidogo, nitatumia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema amina. Sema amina. Niangalie tena hapa muuza mandazi. Yule mama pale alikuwa anatuloga. Yule pale mvaa sketi nyekundu. Alikuwa anatulogaje? Kwa mistari ya kushika kwa kichwa. Baba tupa mistari ya kushika kwa kichwa hata siku moja. Sikumbuki mzee wangu asema. Lakini mama tupatie ile Efeso 6 mstari wa kwanza na pili. Enyi watoto heshimuni wazazi wenu. Yaani nilikuwa najua hilo ni chaka, nitapita mimi, nitatokea upande pili sifinywi. Mmoja alikuwa anatokea Efeso, nini Mithali. Anapita nayo. Unajua kabisa hii ni Adokas. Hii ni yani ni mstari wa kutokea. Mama huyo. Mnakula mistari rafiki yangu. Nimeenda Marekani miaka 18 rafiki yangu. Nimejaribiwa kunywa silali. Nimeenda kwa daktari wa kwanza, nikapelekwa kwa specialist mwingine, nikapelekwa kwa Misri, na shindwa kupata usingizi. Ngoja nikwambie, Mungu akaniponya, akanipa usingizi. Kuna watu wanaomba Afrika Mashariki, nikuhakikishie nimesimama na Yesu sasa hivi kwa sababu kuna mke na mume ambao wamemtumikia Mungu kama familia. Mtumikie Mungu. Anasema hapa, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kanisa la kwanza linaanzia nyumbani. Ukija hapa KRC, inabidi utokee kwenye nyumba ambayo inamwabudu Bwana. Nyumba ambayo Yesu ni Bwana na Mwokozi. Tokea huko, ndio kunalo kanisa la ukweli. Bwana Yesu asifiwe watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watoto wa Mungu. Anasema hivi maandiko yanayofuata. Mstari wa 31, sina muda inabidi nimalize. Anasema hivi, nao Israeli wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua na siku zote za hawa wazee walioishi baada ya kufa kwa Yoshua, hawa waliojua kazi yote ya Bwana aliyowatendea Israeli. Ngoja niseme kitu kimoja. Yoshua na Musa walikuwa watu tofauti. Musa alikuwa na uzoefu wa kazi ya Mungu. Musa alikuwa na maono ya muda mrefu. Musa alikuwa anaweza kaitisha vikao. Lilikuwa lina akili, limesoma lile jamaa. Mungu anaongea na Musa. Musa alikuwa mwanasiasa mzuri. Anaweza kapanga sera na itikadi. Yoshua kwa hivyo. Yoshua alikuwa hajasoma kama Musa. Yoshua alikuwa msaidizi. Mlango wa 33 mstari wa 11, Yoshua hata kuwa mzee katika washauri wa Musa. Alikuwa msaidizi tu. Lakini kazi ambayo Mungu alikuwa anampa Yoshua
na Musa ni tofauti. Nataka kutia moyo kitu kimoja. Vivyo hivyo ulivyo, Mungu anakuthamini na Mungu amekuita. Anasema nao Israeli wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua na siku zote za hao wazee walioishi baada ya kufa kwake Yoshua, hao waliojua kazi ya Bwana aliyowatenda Israeli. Kama unataka familia yako itembee na ushindi hata kwenye nyakati ngumu, weka msingi mzuri kwenye imani. Weka msingi mzuri kwenye imani. Najua tunasomesha watoto wetu safi sana. Tunawapeleka shule nzuri, safi, haina shida. Mimi nakuombea iwe hivyo kwako. Lakini weka msingi mzuri kwenye imani. Lazima tujue kitu kimoja, kwamba pesa sio matokeo ya baraka za wokovu. Pesa ni narudia tena. Pesa ni matokeo ya baraka za wokovu, lakini sio msingi wa wokovu. Pesa ni matokeo ya baraka za wokovu. Tena baraka ziko za namna nyingi. Kuna ulinzi, kuna afya, kuna watoto, kuna nguvu za Mungu. Ziko baraka za namna nyingi. Lakini pesa sio msingi wa wokovu. Msingi wa wokovu ni imani yetu kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Actually hizo baraka tunazipata kwa kutumika kwa moyo na kwa uaminifu. Nayo mifano kadhaa kwenye maisha ya watu ambao walimtumikia Bwana na Mungu akawapa thawabu kwa sababu walijidhabihu kwenye huduma ambazo Mungu aliwapa. Mfano wa kwanza ni jamaa mmoja anaitwa William Wilberforce. Yeye alikuwa mwanasiasa kule Uingereza. Mkristo kweli kweli. Kati ya mwaka 1739 mpaka 1833. Alizaliwa 1759 akafa 1833. Huyu jamaa kwa miaka yote 74-75 ya maisha yake alikuwa hapendi utumwa. Akaamua kupambana na biashara ile ya utumwa akiwa mwanasiasa. Mwaka 1833 anakufa. Ndio ile empire ya Kiingereza ikapitisha sheria ya kufuta utumwa. Lakini ilianza na jamaa mmoja mtumishi anaitwa William Wilberforce. Na vitu vingi kweli nimeviacha kwa sababu ya muda. Labda ninavyosema siku nyingine. Mfano mwingine ni kwenye Biblia. Ibrahim. Mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka 4 ameitwa kutoka kule Babeli ilipo Iraq ya sasa hivi. Mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka 18 anamtoa mwanae wa pekee. Yuko radhi kumtoa. Mtoto ambaye amemsubiri kwa miaka 25. Wewe unaona shida kutoa ahadi ya ujenzi rafiki yangu 200,000. Unasema nasomesha mtoto. Ibrahim alitoa mtoto tena wa pekee. Amemsubiri miaka 25. Amemzaa akiwa na miaka 100. Huyu mtoto ndo anafikisha umri wa kuwa kijana mwenye sauti nzito sasa. Labda na miaka 110 sasa hivi Ibrahim. Mke wake na miaka 100, alikuwa amepita miaka 10. Asingeweza kuzaa tena. Lakini Ibrahim alikuwa radhi kumtoa huyo mtoto. Na kuhakikishia naongea na wewe kuhusu thawabu za utumishi wa kujidhabihu. Mtoto wa Ibrahim alikuwaje? Isaka, tajiri kweli kweli. Tajiri mpaka ardhi inalalamika hatuwezi kutunza wanyama wako. Mjukuu wa Ibrahim, Yakobo alikuwaje? Akili kama zote. Tajiri hasa. Kitukuu wa Ibrahim alikuwaje? Yusufu. Anapanda tu madaraka. Kwa nini? Kwa sababu kuna baba ambaye alitumika kwa kujidhabihu. Tamkwe Ruth, mke wa Naomi. Mume amekufa. Bado dada analipa. Akisema hapana, nitakaa na mama mkuu wangu, nitatumika kwake, asihangaike na Mungu wake atakuwa Mungu wangu. Iliendaje hiyo movie? Hiyo picha ilisomekaje? Aliolewa na mtu mzuri kweli kweli. Ngoja nikwambie rafiki yangu, acha kukimbiza vidume vya huko mtaani dada yangu. Nakwambia rafiki yangu, unajiunguzia bando tu aisee. Wewe njoo kwa Yesu, jidhabihu huku wewe kaka rafiki yangu. Kunao wanawake wanaojielewa humu ndani, nakwambia ukweli. Na Mungu ana mpango ambao hauna majuto. Niangalie hapa. Mimi sijuti hata siku moja. Sitaishi maisha kujuta. Ninaamini Mungu ana mpango mkubwa kwenye maisha yangu.
Kwa sababu kunao wenzangu kama mimi walimtumikia Mungu kama mimi. Akina Ezekia walimtumikia Mungu kama mimi. Yeremia alimtumikia Mungu kama mimi. Danieli alimtumikia Mungu kama mimi. Yesu Kristo kama mimi. Paulo kama mimi. Majina makubwa yale yalitumika namna hiyo. Ngoja nikwambie, jiweke kwa Mungu kwa kujidhabihu rafiki yangu. Ruth akawa bibi wa Daudi. Cheza wewe. Mimi sijui wajukuu wangu watakuwaje, lakini usiwasogelee. Sio mchezo. Na watoto watatu wa kike warembo hujaiona. Dunia haijawahi kuzaa watoto kama wale. Hata kama una wangapi, ndanishauri niangalie kwa hivi. Wako wafikiwa kwangu, hiyo elewa. Mamchungaji, hawaoni pale nakwambia. Watoto wa muuza maandazi wanapendeza kweli kweli. Sijui wajukuu watakuwaje, lakini si mchezo. Mjukuu aliitwa Daudi, mjukuu wa Ruth. Kuna mwanamke mmoja aliyetumika kwa kujidhabihu, anaitwa Ana. Alipata mtoto akamrudishia Mungu mtoto. Ilikuwaje? Mungu akamfanya yule mtoto alirudishwa kuwa Samueli. Nataka kukutia moyo asubuhi ya leo. Tumika kwa kujidhabihu rafiki yangu. Maisha ya mtumishi anayejidhabihu yanayo thawabu. Mimi niko hapa ndio nimeokoka, na nikwambie mimi sijidekezi, nafunga na kuomba kweli kweli, sijisifii, lakini ninafanya hivyo, niko hivyo. Lakini kuna wazazi ambao wamemtumikia Mungu, bibi na babu huko nyuma wamejidhabihu, wazazi wangu wamejidhabihu, na mimi ni muendelezo kwa sababu kunao watu waliojidhabihu. Ama sio mbuya? Ukitaka kumuona Mungu kwenye maisha yako rafiki yangu, tumika kwa kujidhabihu. Kunayo kesho, kuna kesho kutwa, kuna 2030, 2045. Mungu ameshachonga ramani kwako wewe na familia yako kama ukitumika kwa kujidhabihu. Naomba uinamishe kichwa chako. Nataka kukuombea asubuhi ya leo. Nataka kukuombea asubuhi ya leo. Ile sita yote ambayo inatawaliwa na mwenendo na kawaida ya kidunia itoke katika jina la Yesu. Yaani tusite tukijisikia vibaya kama tumtumikii Mungu, lakini sio tunamtumikia Mungu tunaogopa kesho itakuwaje. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Nataka kutia moyo asubuhi ya leo. Mungu atakuzidishia, sio atakujumlishia, atakuzidishia wewe unayemtumikia kwa kujidhabihu. Nataka nikuombee hofu zote zitoke. Uwe na bidii kweli kweli. Ufanye kazi ya Mungu bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi. Na Mungu akutie nguvu. Hata kwenye nyakati ngumu usiogope. Kwa sababu nikwambie, Mungu wako anakusikiliza. Mungu wako anakuangalia. Mungu wako anakutia moyo. Mungu wako yuko ili maisha yako yawe ushindi. Lakini niulize kwanza, kama kuna mtu yote ambaye yuko hapa, unasema mchungaji, mimi sijui mahusiano yangu na Mungu kama yako sahihi. Unasema mchungaji, mimi sijui kama mahusiano yangu na Mungu yako sahihi. Sijui hata kama kuna mahusiano. Ninaomba uniombee asubuhi ya leo ili nimpate huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa sababu nikwambie, hauwezi kujitoa na kumtumikia Mungu ambaye bado sio Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Leo hii Yesu inabidi awe Bwana na Mwokozi wa kila mtu atakayetaka kuombewa, kila mtu. Kama wewe bado hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama unasema hauna hakika ya mahusiano yako wewe na Mungu, naomba unyoshe mkono pale ulipo. Wengine wote tutakao imeinamishwa vichwa chini. Wewe nyosha mkono. Unasema mchungaji, naomba uniombee, sina uhakika kama kweli mahusiano yangu na Mungu yako sawa. Nyosha mkono pale ulipo. Usihofu. Nyosha mkono wako. Naomba unyoshe mkono wako pale ulipo. Naomba usimame. Usiogope. Simama kakangu. Simama dadangu pale umenyosha mkono. Simama pale ulipo. Usiogope. Kuwa mjasiri. Simama pale ulipo. Njoo sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele, usiofu. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Kanisa zima naomba usimame. Unasema mchungaji, ninaomba maombi kwa sababu nimemtumikia Bwana kwa muda mrefu, na wakati mwingine ninakata tamaa, wakati mwingine nakuwa na uoga na wasiwasi, wakati mwingine ninaishiwa,
Wakati mwingine sina uhakika sijui nifanye nini. Wakati mwingine ninayumba kimaisha. Unasema, mchungaji, ninaomba tuombe pamoja. Mungu anitie nguvu tena, nimtumikie kwa nguvu, bila wasiwasi, bila uoga, nisiwe najiuliza. Roho Mtakatifu akiongea ndani mwangu nichomoke, nifanye kwa nguvu zangu zote. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Unasema nataka kumtumikia Mungu na familia yako, njoo hapa mbele. Unataka kumtumikia Mungu wewe na mume wako, njoo hapa mbele. Unataka kumtumikia Mungu wewe na mke wako, unasema lakini sijui nifanyeje. Ninaomba nguvu za Mungu kwenye maisha yangu. Mungu aniwezeshe niwe mtumishi ambaye sina woga, mtumishi ambaye sina wasiwasi, mtumishi ambaye ninamweka Mungu kwanza, ninajitoa, ninajidhabihu, nisijihurumie, nisiogope kuhusu afya, nisiogope nitasema nini, nisiogope kuhusu kesho yangu, kula yangu, nisiogope kuhusu miradi na biashara zangu, nijidhabihu kwa huyu Bwana. Ngoja nikwambie rafiki yangu, huyo Mungu yuko. Anajua nia, anajua alichomwambia kila mmoja. Unataka kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote, unataka kujidhabihu rafiki yangu. Hii sio nyepesi, hii ni ngumu aisee. Hii si kazi nyepesi, hii si kazi ndogo. Kujidhabihu ni kujikataa, ni kutokujihurumia, ni kujilipua, ni kujikana. Ni kama Yesu alipotoka juu mbinguni akijua kutoka kuna mitandao 2000 miaka 2000 akaja wakati hakuna kitu. Hakuna umeme wakati ule, hakuna barabara za lami, hakuna vipaza sauti kama hivi. Akatumika alafu akarudi mbinguni. Alijikana, alijikataa na kuita hapa mbele. Nataka nikuita hapa mbele. Unasema ninataka kujidhabihu kwa huyu Bwana. Sitaki kumsazia chochote. Kila nilicho nacho ni cha kwake. Kila nililo nalo ni la kwake. Kesho yangu ni yake. Mwezi ujao wangu ni wake. Mipango yangu ni yake. Njoo hapa mbele. Nifanye. Njoo hapa mbele. Nakusubiri. Kwako mfalme, najitoa kwako. Kila nilicho nacho, kila nachokiita changu, ninakikabidhi kwako Bwana. Ninakabidhi kwako mfalme. Mimi na nyumba yangu, mimi na mume wangu, mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na mali zangu, ni watumishi wako Bwana, ni wawakilishi wako Bwana. Nitumie upendavyo. Nitumie upendavyo. Sema kwa nguvu, ninakataa woga, ninakataa kujihurumia, ninakataa wasiwasi, ninakataa ushawishi wa kidunia, wa mtaani, wa ofisini. Umeshindwa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mimi ni mtumishi, mimi ni mtumishi wa kujidhabihu wa Mungu aliye hai. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana katika jina la Yesu. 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 Mfalme wa uzima Bwana, asante kwa asubuhi mfalme. Asante kwa neno lako Bwana. Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante mfalme uzima kwa Roho wako Mtakatifu Bwana. Umetutetea mfalme, umetupigania mfalme, umetuinua Bwana, umetuleta nyumbani mwako katika jina la Yesu. Sisi ni watoto wako Bwana. Sisi ni watoto wako. Sisi ni watoto wako. Sisi ni watoto wako. Sisi ni watoto wako. Sisi ni watoto wako Bwana.
Mfalme uzima, onekana katika maisha yangu, onekana katika maisha yetu, onekana mfalme uzima, onekana mfalme baraka, onekana mfalme uzima Bwana. Tutumie Bwana upendavyo Bwana, tutumie Bwana upendavyo, tutumie Bwana upendavyo, tutumie Bwana upendavyo, tutumie mfalme upendavyo Bwana, tutumie mfalme wa baraka, tutumie asubuhi, tutumie mchana, tutumie jioni. Mfalme wa baraka, Mungu mwenyezi, Mungu kimbilio, Mungu wa ushindi. Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watoto walikaa mpaka mlango wa pili wa kitabu kile cha Waamuzi mstari wa 10 ndio wameyumba. Kati ya miaka 40 hadi 60 watoto wanamtumikia Bwana. Watoto wanamtumikia Bwana. Ngoja nikwambie, tunasomeshaga watoto wanakuwa wanasiasa, wanakuwa maprofesa kama wengine, ni wale wale tu. Lakini hawa jamaa walimtumikia Bwana miaka 60 baada ya baba yao kufa. Miaka 60 sio wezi, miaka 60 hawaendi jela, miaka 60 hawadanganyi, miaka 60 na ubiri, miaka 60 na uimbaji, miaka 60 baada ya Yoshua kufa watoto wanamtumikia Bwana. Yani miaka 60 watu wanaingia kanisani. Ngoja nikwambie, nimemwomba Mungu nikamwambia Mungu naenda kuhubiri ya mahubiri, nipe miaka 60 baada ya mimi kufa. Miaka 60 baada ya baba kufa watu wanapita njia iliyonyoka. Mimi nakuombea hivyo leo, Mungu atembee na wewe miaka 100 ijayo ukiwa umemtumikia Mungu kwa moyo na kujitoa na kujidhabihu na kicho. Mungu apite na watoto wako.